kaca. Hau kaciki. Kaca kodaw. Hau kaciki. Yani unatufundisha hata katika stadi mbalimbali za maisha. Sisi wasichana, kwa maana kwamba tumeletwa hapa shuleni, lengo la wazazi au lengo letu ni tuanzie darasa la kwanza hadi
tufike huko mwisho wa elimu, sawa? Ndio. Hebu tuangalie wale ambao walikuwa wamepigwa na mpira. Walikuwa sio wabunifu juu ya changamoto zilizo wakabili. Mpira umekuja juu, unatakiwa uiname chini, sawa? Ndio. Mpira umekuja juu, unatakiwa udake. Yaani uwe na mbinu mbalimbali za kusababishia wewe ufikishe lengo lako, sawa eh? Moja kati ya mafanikio ya mradi wa msichana ni shule ni kuboresha mahusiano na kujenga hali ya kirafiki ambayo imewavutia wengi na imesaidia sana kuondoa tatizo la utoro na imeongeza ushirikiano kiasi kwamba hakuna mtu anayebaguliwa. Huko nyuma tulishawahi kuwa na mwanafunzi ambaye ana tatizo la usonji ambaye alikuwa amebaguliwa na familia yake na kutokana na hali yake waliona pia hakustahili kuwepo shule. Na katika mradi huu umemsaidia pia, hii michezo ya asili ambayo inasisitizwa sana katika huu mradi imekuwa ikimhusisha pia na yeye kama sehemu ya washiriki. Tumebaini kuna faida nyingi nyingi zaidi ya kitaaluma lakini katika mahusiano, hasa katika kundi lile ambalo kijamii linaonekana kama limetengwa. Kwa hiyo huu mradi umetusaidia na huyu msichana ambaye amefanikiwa kurudi shule na namna tunavyoshirikiana sasa ni moja kati ya faida za mradi huu. Baada ya kwanza kupata mafunzo hawa wanafunzi, kuna mambo ambayo nilikuwa siyaoni kule nyuma lakini siku hizo wanayafanya. Juzi tu kuna mwanafunzi kaniletea barua, aliandikiwa na mwenzake, mwalimu mwone huyo anataka kunipeleka katika ndoto hasi, na mimi amepata mafunzo ndio maana akaamua kuniletea ile barua. Kwa ile barua ilikuwa ya mapenzi ya kuona mimi watoto baada ya umradi, naona nawajengea kuwa makini na kujitambua na wapi walipo. Ninachofurahia katika mradi huu wa msichana shule, ninafurahia nimebadilika katika tabia, nimebadilika katika nidhamu. Nilikuwa mchafu, sasa hivi ni msafi. Nilikuwa siwaheshimu wazazi, sasa hivi ninaheshimu wazazi wangu, kaka yangu na wengine wote wanaonizunguka katika jamii. Kwa kweli huu mradi wa msichana shule kadi nilivyoshiriki, yani nimebaini na watoto wenyewe kwanza hawana woga saa hizi. Ile dhana ya kusema mwalimu ni kiboko, mwalimu ana kiboko muda wote, imefutika kabisa. Yani wako kirafiki zaidi watoto. Wamefikia hatua hata kueleza yale mambo ambayo mengine yalikuwa ni hatarishi kwao. Watoto darasani wanatukanana matusi makubwa tu. Mwingine hata lile tusi hajui maana yake. Lakini sasa hivi yani wanaamini kabisa kwamba hiki kile walichokuwa nakifanya mwanzo ni kosa. Kutukana ni dhambi. Kwa sababu wameipata ile stadi ya kumjua Mungu. Na wengine walikuwa na tabia ya kuandikiwa barua, anaona aibu kwenda kusema. Sasa kupitia mradi wa msichana shule wamekuwa wakiambiana wenyewe, alafu mwenzie labda ndio anafikisha ujumbe. Kwa hiyo kadri tutavyozidi kwenda, ipo siku atafikisha yeye mwenyewe moja kwa moja. Na wengine walikuwa waki yani labda wakikutana na kundi la vijana, hasa wale wanaosoma sekondari. Kwa kweli watoto wengine walikuwa wanaona sifa ya yani ya wao kuonesha maumbile yao, anafunua sketi. Sasa kupitia huu mradi wa shule, kwa kweli wengi watoto wengi wamewabaini watoto wenye tabia kama hizo na kuwafichua, na wengine kutoa kabisa hisia kwamba sisi tulikuwa tupendezwi na hii tabia. Kwa hiyo ina maana msichana shule imefikia ni mahala pake pa wale watoto kufichua yale ambayo si rafiki kwao. Na lingine, mtoto mwingine alikuwa katika kuuliza ndoto mwanzoni. Yaani ndoto yake yeye alikuwa anasema mimi nataka kufanya kazi za ndani. Yaani nikamtumia watoto wenzie kamuulize tena. Bado akaendelea na msimamo wake ule ule, nataka nifanye kazi za ndani. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea,
tunaulizana ndoto kila mara kwa mara. Yani amepata hamasa. Ukimuuliza saizi hasemi tena msichana nataka nifanye kazi za ndani. Yuko kungine tayari. Amani Foundation imetuletea mpango wa kuwafundisha watoto wa kike mashuleni wasijihusishe na vitendo vibaya. Kwa mfano, kipindi cha nyuma wazazi walikuwa wanakuja kwenye huduma zetu za afya. Wanatushauri kwamba mimi mwanangu ana tatizo fulani, kwa hiyo naomba atumie njozi wa mpango. Lakini sisi kama wahudumu tulikuwa tunamuelimisha mama madhara na matatizo ambayo yanajitokeza kumwazishia mtoto mdogo uzazi wa mpango, kwamba baadaye atakuja kumwasili katika namna moja au nyingine. Hivyo basi nilipokuja mradi wa Amani Foundation umetupa nafasi pia kuongea na wanafunzi. Maana zamani tulikuwa hatuna muda, hatuna nafasi, hatuna uwezo huo wa mpana kama tulivyokuwa sasa hivi, kwamba tunakutana na wanafunzi kwa muda mrefu tunaongea nao. Ila baada ya Amani Foundation kuja katika shule zetu tumepata muda kuongea na wasichana na kuwaelimisha kwamba uzazi wa mpango sio kitu kizuri katika umri ambao mnao, kwa hiyo havipaswi kutumika. Wametuelewa. Hivyo basi tunashauri serikali wawape nguvu hizi foundation ambazo zinaomba kufanya kazi pamoja na mashuleni na sehemu zingine, ili tupate uwezo ule wa haraka na wepesi wa kuongea na watoto wetu, wa kuwaelimisha kuhusu hivi vitu na wasiende kwenye tabia hatarishi. Napenda kuwa msichana shule, kuwa na usafi na kuepuka makundilika hasi. Napenda kuwa msichana shule kwa sababu ya usafi na kuepuka vikwazo.